Mimi ni Njoroge Kinuthia. Mimi tamuambia wewe historia ya Dedan Kimathi. Kimathi 1956. Kimathi ilikuwa msoni. Na niko na picha yake hapa na maneno yake yote. Niko na hapa. 1956 October Kimathi alikuwa msoni. Lakini 1956 kule kwao Nyeri. Mwezi wa kumi. Kuna mahali alikuwa anakulaga chakula. Usiku kwa mama moja. Hiyo maneno tunajua sana. Ona? Akaeto na ile mama, utakula leo chakula haba. Alimwambia mama, nitakuja usiku bila mimi nakujaga, nitakula chakula. Anakulaga kwa hiyo mama. Na hiyo mama alikuwa ako na uhusiano na serikali. Akaambia serikali Kimathi leo atakuja kwangu. Serikali ikakuja uziko ikasingira. Kimathi akaingia, unajua yeye ajui nini? Akaingia. Akamwambia ile mama sasa, hiyo ni 56 mwezi wa 10. Akamwambia mama, leo siwezi kulia hapa, niwekee kwa kikapu kidogo niende mbele. Kutoka tu alipigwa risasi miguu. Na wazungu wakatoroka wote. Walifikiria iko na baton. Wakakuja asubuhi. Wakakuta Kimathi alijikokota, jikokota na ingia kwa dizi. Ilikuwa dizi hapo. Mahali naitwa Kahigaini. Akachukuliwa na wazungu wale wale. Baka tomutomu hospital. 56. Mwezi wa kumi. Akaenda akatengenezwa mguu ile kule tomotomo. Akatengenezwa kabona. 57. Tarehe 18. Mwezi wa pili. Kimathi akauawa na kamba. Wacha nikusomee ukiwa hapo. Niko na picha yake. Sikia. Kimathi ndio huyu. Hapa ni tomotomo hospital. 1956 Kimathi alipigwa risasi na akapelekwa tomotomo na kabona akauawa 57. Hebu sikia. February 18, 57 in Mau Mau Beauty March or Dedan Kimathi is hung to death early in the morning. Maximum committee security Nairobi. Hiyo ndiyo hadithi ya Kimathi. Wakati alipona alipelekwa kwa hospitali, walimunyonga na kamba February 18, 57. Alikuwa Mau Mau msituni. Na alikuwa generali. Fury macho. Alikuwa msituni. Na alikuwa anajulikana sana na Mau Mau wote. Alikuwa yeye mtu jasiri. Alijulikana sana Mau Mau mbeleni hiyo. Kabla yeye kupigwa risasi. Na kwake ni Karonaini. Alipigwa risasi Kahigaini. Na kwake ni hapo tu karibu Karonaini. Mimi 1952. Watu harihamizwa wote kuberekwa Manyani. Tukaona sisi hatuwezi enda Manyani. Tukiwa na mtu mwingine anaitwa Ndungu wa Gecheru. Na kwao kwa Nyeri. Tunaingia mzitoni ya badea. Huko tulikuwa naendaga manyumbani ya watu kukula chakula. Na tukejua mzungu burani ya mewaoa watu. Tulikuwa na uwaga kama bado jua. Sijui kama unasikiaga kwa Kongo. Nani nasikianga? Kwa Kongo likuwa mzungu moja. Anaitwa Kanodhi. Kanodhi aliuawa na mtu moja.
Mtu mmoja alienda kwa ile msongo akasema afungiwe ndani. Unajua kanodhi ilikuwa na waoa watu. Mstoni. Anaenda mstoni uziko peke yake. Anafungiwa aliambia ile mapichi. Na ile watu na beaga msongo chakula. Munefungie haba msongo akikuja niue. Na mukikosa mukienda museme nitamuoa kesho nyinyi wote. Akafungiwa ndani. Kanodhi aliuawa na maumau. Na tulikuwa na hiyo mtu aliuawa mzungu hiyo. Yeah. Wale tulipigania uhuru. Tulikuwa uhuru kama bando bayanwa. Bando tulikuwa mstoni. Na wakati watu waliandikwa hali ya machamba. Waliandikwa watu ya miaka ile mtu amemaliza kwa mzungu miaka 40 30 20 sasa zizi hatakuwa kwa ile mzungu hata kuandikwa majamba hata kubaindika machamba ilipewa ile watu na ilikuwa na lebwa 160 tungetoa wapi hiyo tungetoa wapi kapenguri ya 6 ilichikuwa mwaka 52 mwezi wa 10 tarehe 20 na walichikuwa Kenyatta walichikuwa huyu anaitwa Kongo Karumba walichikuwa Baurungei Ochieng'i Uneko Fredi Kovai na Bedad Kagia. Walishikuwa sita. Na walienda, ebu sikia miaka yao. Walienda miaka 8, miezi 8, na ziko 27. Walibakiza miezi 3, na ziko 3, wamalize miaka 9. Niko na picha yao. Iko hapa. Ndio tasoma. Hebu rudia hiyo kama unachika. Sasa Kenyatta. Kenyatta wakati huo wakati alichikwa alikuwa na sungukaga Kenya, alikuwa anapendwa sana na watu yote. Alikuwa na sungukaga Kenya na mikutano. Yuarejuekana sana na wazungu. Mekutano na wakati unajua wazungu likuwa naandika sisi. Wakati Kenyatta anapita hapa, tunaenda wote hata ukebutwa kazi. Alikuwa na damu ya Wakikuyu. Na alikuwa na damu ya kuzikirizana na watu. Na alikuwa na damu ya kupendwa. Kwa hivyo Kenyatta alifanya kazi kubwa mbeleni. Kutoka 48 baka 52 Kenyatta alikuwa anazunguka hiyo hii. Lakini wakati tuko mstoni Kenyatta alikuwa ndani. Alishikwa 52 tarehe 20 mwezi wa 10 ndio tunaitanga Bereni ilikuwa naitwa Kenyatta Day. Sasa kasemekana wewe bando bigania peke yako. Itwe Mashujaa Day na ndio zizi inaenda sasa. Mwezi wa 10 utaniona. Tunaenda Mashujaa. Tarehe 20 tunaenda. Bando mwezi moja na kitu. Tutaenda Mashujaa. Kwa hivyo Mashujaa ililetwa kwa ajili ya vile Kenyatta alichikwa. Kenyatta alikuwa anaitwa Kenyatta Day, alikuwa anaitwa Kenyatta ikaondolewa. Kasemekana huko bigana peke yako. Kuna watu wengine kama Njoroge Kinuthia sasa.